Bwana DC, OCPD, na viongozi wote wale mko hapa, mimi nafurahi sana siku ya leo. Mimi ni mzalendo, hata nikiwa Nairobi ama wapi, siku ya sherehe lazima niende kwa uwanja. Kwa sababu tulifunzwa tukiwa zamani watoto, kama hawa wenzetu wametoka hapa, tulikuwa tunavaa uniform na kutembea kama wazalendo wa taifa la Kenya. Na tumefurahi sana siku ya leo, watoto wamekuja na wakatumbuiza sisi ya kutosha. Sisi watu wa Elwak inatakana tufurahi sana kuwa na viongozi ambaye wanajali wananchi wenyewe hapa. Tukiwa na DC wetu na OCPD na timu yao yote ya security, tunatakana sisi tuwasaidie mali inatakana wanahitaji, sisi tuwe karibu na kuhakikisha usalama katika hii mji imekuwa sawasawa. Sasa nimefurahi sana director wetu wa education ametaja kuwa hakuna walimu washai kuandikia barua katika hii sub county. Nimefurahi sana kwa sababu wengine walikuwa hata sisi wametufikishia tukiwa Nairobi. Hata nikiwa njiani nikaambia uaddress, mambo ya walimu wamekuwa interdicted. Na hiyo kitu ilitushtua sana. Imenishtua sana hizi kwa sababu mwalimu amesema hakuna kitu kama hiyo. Na ni vizuri sana tuko na watu responsible ambaye wanasimamia katika hali ya education hapa. Ni asante sana mwalimu. Na ile tunasema kama wazalendo wazuri, tunatakana tuhakikishe kwa sababu tuko na boda, na wale wako kwa ile boda ile ingine ni watu wetu, tunaishi nao na amani. Wakati kuna shida wanakuja hapa, tunawasaidia, na tukiwa na issues lazima wasaidiane na watu wetu wa security. Kwa hivyo ni asante kwa jirani mwema, naona viongozi wako hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana kama wakaji. Na sasa yangu nasema tu nimeshukuru vile nimehudhuria. Hata mimi niko na mkutano kubwa sana, lakini kabla sijaenda nitapatia director wetu wa education, nitampatia shilingi 30,000 waweze kupatia hawa watoto waweze kunywa chai, na pengine niongezee kwa soda ya bwana DC pia hapa, nilikuwa nadhania kuna maji, niongezee pia 20,000. Asante sana.